Mtazamaji, Waswahili wanasema kwamba pafukapo moshi pana moto. Siku baada ya rais Kibaki kuapa atakabiliana vikali na kundi la MRC, leo kundi hilo ambalo limepata mtetezi mbunge mteule sheikh Mohammed Dora analitetea kundi hilo akisema kwamba uhalali wake uliondolewa shaka katika ile kesi iliyokuwa mahakamani. Matamshi ya Dora hata hivyo yanatia wasiwasi na yanakuja siku moja tu pia baada ya mkuu wa idara ya upelelezi Mhoro Ndegwa kusema kwamba idara yake inawapigia darubini wanasiasa na wafanyabiashara wanaodaiwa kulifadhili kundi la MRC. MRC ni jina sasa ambalo linahusishwa na kila baya huko pwani. Vurugu, wasiwasi na utovu wa usalama. Zile hisia wana MRC wanapata uungwaji mkono na viongozi wa pwani leo zilijitokeza wazi. Mahakama imesema ya kwamba MRC ni chama cha halali. Sasa wewe unataka kushindana na mahakama. Ngoja mahakama iseme kwamba MRC ni chama cha haramu, hapo ndio umzuie mbunge au mwanasiasa au tajiri kuwasaidia. Lakini kwa sasa Mkenya yoyote ana haki ya kuwasaidia MRC kwenye kazi ambayo wanaifanya. Wengine pia kuwapatia pesa na mtachoka nyinyi, mimi niko tayari tu. Na Mganda yoyote, na Mtanzania yoyote, na baba yake yoyote ana haki ya kuwasaidia MRC kwa sababu haijavunja katiba. Iko pesa za kutoka Taliani, za kutoka Faransa, za kutoka Jerumani zije. As long as MRC wanakwenda kisharia, hakuvunja katiba, wataka haki za wapwani, wataka masala ya ardhi, wataka masala ya nafasi za kazi. Mimi nawaambia MRC waendelee kutafuta pesa ili waendelee na shughuli zao. Waendelee kutafuta pesa, waendelee na shughuli zao. Lakini wakija kwangu, wakiniomba, niwafadhili, nitafadhili. Mbunge maalum ambaye leo alionekana kufahamu mengi kuhusu kundi hili ambalo limekuwa kama kitendawili. MRC hawana sera ya kuharibu mitihani. MRC wapata mtetezi siku moja tu baada ya rais Kibaki kuapa kuliangamiza kundi hilo. If you interfere with a child who is doing examination, what are you demonstrating? Indeed, what are you demonstrating? That you are stupid. Matamshi haya yanajiri siku moja tu baada ya mkuu wa idara ya upelelezi kudokeza kwamba wanawachunguza baadhi ya wanasiasa na wafanyabiashara huko pwani wanaodaiwa wanalifadhili kundi la MRC. Kufika kizimbani kwa msemaji wa MRC mapema wiki hii ilikuwa ni katika zile harakati za kulikabili kundi la MRC ambapo limelaumiwa kwa hali ya wasiwasi na vitendo vya ghasia huko pwani.